Kama kawaida. Sasa ni wakati ambapo mjomba ameitwa nje. Huyu mjomba ni babake na ule chalia ambaye anaitwa Werewolf. Lakini kwa wengine ndo mjomba anaitwa Old Knife Uncle. Alivyoona hivi vitu kwanza alishtuka mno kwa sababu vinaweza kuleta balaa kama wachina tokopo wamewaona. Sasa tunakuja kwenye kambi za wachina huku wanapaita Ming. Kaskazini mwa Ming. Yuko mwanajeshi mmoja ametoka kule vitani, sasa amekuja mzee na kiu ya kufa mtu. Nakwambia taratibu taratibu. Sasa natakiwa kutoa taarifa ni kitu gani kinachoendelea kule. Anasema jeshi kubwa mno limeweza kuuawa. Na watu wale walikuwa bado wanaendelea kutukimbiza. Walikuwa wanachukua gesi. Watu wengi mno wamekufa. Watu wamekufa. I say. Maskini ulikopo na uzuni. Wamepoteza wanajeshi wenzao wengi tu. Basi ilibidi kiongozi kusogea pale kwa ajili ya kumliwadha, hasa kumpa matumaini kwamba asogope. Akamba sikiliza, ni mwanajeshi. Mwanajeshi hatakiwi kuwa mdhaifu kiasi hicho. Akamba unasemaje? Mwanajeshi hatakiwi kuwa mdhaifu, watu wenzetu wamekufa. Wenzetu wamekufa unasema nisiwe mdhaifu? Akamba hata kama wamekufa lazima utafute njia ya kupambana. Akamba njia ya kupambana nini? Wale watu wako wengi. Kwani unaniambia mimi ni nyamaza wakati wenzetu wamekufa? Kwani unaniambia mimi ni nyamaza wakati wenzetu wamekufa? Akamba sikiliza, wewe ni kiongozi. Kiongozi anatakiwa kuwa na roho ngumu. Na kujua ni kipi cha kufanya kwa ajili ya kuweza kushinda vita. Sio kiongozi ndio wa kwanza kukata tamaa kwenye vita. Sasa huku upande wa pili, mzee mkubwa pamoja na binti. Cha msingi cha kuweza kufanya hapa ni watafute sehemu itakayokuwa na usalama kwa ajili ya kuelekea. Yeye binti simuona wanyoka. Mwoga huyo kinyama wanamuita Daifong. Sasa tangali akamnyakua yule nyoka. Nini? Nikupe? Hey, acha, acha. Acha bwana unanitishia eti. Mimi naogopa. Mimi naogopa jamani. Nini? Utaki steki hizi? Basi hamna noma, kamtupa pembeni. Sasa unaogopa kitu ambacho hata akina miguu. Je, kingekuwa na miguu ungefanyaje? Nitangoja. Hebu subiri. Kuna kitu aliyesi upande wa pili. Sasa jamaa ameleta mzigo. Anaulizwa Daifong yuko wapi? Heti, Daifong yuko wapi? Daifong ni mzima, si ndio? Shangaa watu wanalia. Vipi? Si nikwambia ondoke na Daifong. Daifong yuko wapi? Daifong ni mzima. Niambie Daifong yuko wapi? He? Anasema Daifong alikataa kuongozana na mimi. Daifong amekataa Wang Daifong. Hata kwa ameshakufa kule Wang Daifong. Kama mpuzi unaongea ujinga gani? Piga. Si nikwambia mchukue binti uondoke naye. Hasa mjinga nimemwambia aondoke na Wang Daifong. Umewezaje kumwachia Wang Daifong afu na wewe usinizuie? Mimi nijua wakati mtu anafanya makosa. Unajua mimi nimekasirika kiasi gani mimi si. Akamwambia tuliza hasira zako. Hasira huwezi kusaidia kitu chochote mjinga mkubwa wewe. Cha msingi ni kutafuta njia za kuweza kupambana au tujue kama Wang Daifong ni kule kafa au ni mzima. Akamwambia wewe.
Ndio hakika kwamba Daifonga atakuwa amekufa, anasema sijui. Lakini tulikuwa tumetengana, ameniambia kwamba tunahitajika kuweza kusaidia mzigo kwanza. Akamwambia basi amna shida, mzigo uingizwe ndani. Vijana wanamuogopa. Kambe ondoka. Sogea huku mbele. Akambe hivi wewe. Unapopoa amri na kiongozi wako, si unataka ufuate amri ya kiongozi? Kwa nini unafuata amri yule mwanamke? Anasema niko na Wang Daifeng. Tulikuwa tunafuatiliwa karibia tunakamatwa. Wang Daifeng akasema ngoja apite njia tofauti. Anenda. Haa. Sasa mizigo inaingizwa ndani. Jamaa amekasirika vibaya mno. Analia maskini. I say, huwezi kuamini mambo haya. Sasa kwa upande wa pili, Tangali kuna sungura fulani alimkamata hapa. Sasa huyu anaweza kutumika kama kitoweo. Sasa kumbuka Tangali ndo yuko pamoja na Wong Daifeng. Amba Wong Daifeng upande wa pili kule majeshi ya kichina ndo anamtafuta. Sasa kampa kwambia shikilia hapa, kachomoa beto. He, subiri, subiri. Nataka ufanyaje? Sio. Tunachinja. Unachinja kiumbe cha Mungu hichi? Kwani angalia, angalia. Akamdanganya mzee alafu akamwachia sungura. Kimbia, kimbia. Sungura akasepa huyo. Anacheka. Ndo chakula pekee huko hiyo utakula ni? Akwambia ni zambi bana kuua kiumbe kama hichi. Tutafute kitu kingine kwa ajili ya kula. Kwa. Ha, twende. Jamaa karudi kwa ajili ya kumsaidia. Na unajua walikuwa karibu mno kiasi cha kukwamba wakaanza kuzoeana. Na huu karibu huu unaweza kutengeneza kitu kingine tena kipya. Maskini huku baba amechanganyikiwa, mtoto wake mpaka sasa hivi hajulikani ni wapi alipo. Tangali huu ni babake, sio mjombake, ni babake. Akamba sikilizeni na nyie. Mpaka sasa hivi hajulikani mtu ni wapi alipo, na zile silaha pale takiwi zionekane. Mbela kini tumefanya vizuri. Kwambia ndio umefanya vizuri, lakini mnaleta hatari huku, watu wanaweza wakafa kwa ajili yenu. Zile silaha ni silaha za hatari mno. Binti atake tukwambia hivyo, nataka wapongezwe, wameokoa silaha. Teni mbabe, nasubiri nini? Ondokeni. Kwambia lakini tumefanya vile tu kwa ajili ya kusaidia silaha zisiondoke. Kwani tumefanya kosa gani sisi hapa eti mzee? Shema? Nini? Lao, kamba hei, tulikuwa tumeambiwa na nanili na Tangali tuweze kuleta huku nyumbani. Shema. Basi hamna shida. Sasa hamna shida, unatusaidiaje? Tuweze hata kwenda kumtafuta. Anasema hawezi kumtafuta mtu ambaye anajua kutembea. Mtoto mdogo ndo anatafutwaga mtu mzima kama yule, huwezi kumtafuta, atarudi tu hapa nyumbani. Sasa hawataki Rose na Waoma. Naona angalieni, sumuombe mjomba hapa tukamsaidie mwenzetu. Mjomba amesema hamna kwenda mahali yote, kama ni Tangali atakuwa peke yake. Lakini naye pia roho inamuuma, ni mtoto wake eti. Sasa upande wa pili huko msituni, Tangali akiwa pamoja na Wong Daifeng, safari nazidi kusonga mbele kama kawaida. Sasa mtoto akike mgundo hivyo. Chali sasa ikabidi kumsogelea. Kamweka mgongoni hapa mzee, teksi kibega, lifti ya burebure. Acha bana unashikai. Kaambia tulia hapo mgongoni wewe. Mtu mwenye unatembea kama unakaa nini hapa, utafika saa ngapi? Mimi nasikia njaa. Tangali anadai kwamba eti anasikia njaa, kwa inabidi wawai. Watafute kitoweo, binti sameachia kitoweo kimeenda. Vyakula vya kina Tangali hivyo. Ni shigili shida. Sasa tunakuja boda, Ming boda, mipaka ya Ming.
na huko pia yako majeshi mengi tu ya Ming. Sasa wa Japani ndio walikuwa wamejieka kwa hapa chini ya kiongozi mkubwa ambaye anaitwa Aoki Yokohama. Chini ya kiongozi anamuita Yokohama Pingxiu. Aoki ndio jamaa huyu ambaye alikuwa yule sniper. Sasa Aoki ndio ameleta taarifa kwa Yokohama Pingxiu kwamba silaha zimeweza kuchukuliwa na Wachina. Haambia upuuzi gani huu? Yokohama linaleta noma linaitwa Yokohama Pingxiu. Anasema upuuzi mkubwa wenye meshindwa kuokoa silaha. Anasema naomba tusamee kiongozi. Tulikuwa tumezungukwa tukujua kwamba Wachina walikuwa kwa maeneo yale pale. Naomba tusamee, tutafanya juu chini kwa ajili ya kurudisha. Akaambia sasa mmeshajua ni wapi silaha zilipopelekwa? Anasema yuko mtu mmoja ambaye tulimpa kazi kwenda kufuatilia. Haya, taarifa zitolewe haraka iwezekanavyo. Jamaa anasema wale watu walichunguzwa kujulikana ni wapi wanapoelekea, ni kijiji cha karibu na maeneo haya hapa. Ndipo silaha zilipo. Sasa kama mmeshajua hivyo, kwa nini msiende kuzitafuta? Anasema kiongozi, tunahitaji kukusanya nguvu ili tuende huko kwenda kuzichukua. Anasema ndo maana yake tena nitakuwa mkusanya nguvu ya kutosha mkienda kule. Wakigoma kuongea ni wapi walipoficha mnaua wote. Silaha hizo ni hasara kubwa. Mamilioni ya pesa hizo. Zilikuwa zinatakiwa kutengenezea mabomu. Sawa kiongozi. Hakikisha mna uzembe unafanyika. Sawa kiongozi. Jamaa akatoka pale. Sasa ni majira usiku, njaa zinagonga kinyama. Mzee mkubwa bwana wa Wolfu alikuja sasa upande wa pili huku akitafuta samaki mzee. Cheki yo namna kukamata samaki. Kita. Hii ni kitoweo safi kabisa kwa ajili yake na bintu siku wa leo. Sasa mtoto wa kike ndo mpishi. Mpishi mmoja machachari kinoma. Halijikuta tu maskini ameshaanza kukapenda kakachali. Ukaribu nini mazoea yale kumsaidia saidia na nini. Nilikuta tu tayari ameshakuwa free sana kwa ujomba. Hivyo ndivyo jinsi ilivyo. Ambe sasa mbona kaka fupi kafupi? Hawa kwanza lililetwa likubwa. Kwa mbeo mfupi mfupi atakuwa ndo wakwako. Lili kubwa la kwangu. Yani jamaa ameenda kukamata kule. Binti ambia kaka dogo ndo cha kwako. Vipi mguu damu naone inatoka. Hali yako ikoje? Inatakuwa wezi kufanya raka uwai kwa wenzako. Ili wakakupe matibabu zaidi, manake mimi nimekupa tu huduma ya kwanza. Natakuwa papate dawa za kuweza kukata hiyo damu. Maile ambayo alikuwa amepewa kienyeji inakata, lakini sio sana. Akaambia nashukuru sana kwa msaada wako ambao umenipa. Haina haja kunishukuru kwa sababu wote tuko kwenye kiwanja cha vita hapa. Anasema lakini wewe unafanya kazi upande gani? Anasema ni raia tu kawaida kama raia wengine, ni mwindaji kama waendaji wengine. Habinti ameshangaa jamaa na uwezo mkubwa, alikuwa anapiga watu visu mzee kwa na danki danki. Anasema lakini ningependa siku moja tuweze kukutana tena. Akaambia sikiliza, baada ya vita hapa kila mtu anapita upande wake. Sasa binti kauli mkato mkato nini? Jamaa anazidi kuseti vitu vyake. Hataki mazoea kabisa na mtu yote hapa. Seti mipango yake. Kila mtu atapita upande wake. Hatoka na binti muda wote. Sasa kwa nyumbani mzee, ni shida kwa binti. Sasa nasema utangani mpaka saizi uko wapi? Toa anahangaika. Ghafla pili anakuja. Toa. Toa, nimekuletea kidogo kitu cha kunywa, si unaona muda umeenda? Nakwambia nitakunywa wakati mpaka sasa sijamwona Tongala. Nasema kunywa ili upate afya ya kuendelea kumsubiria. Sasa usipokunywa hapo utakufa. Kula. Kini binti maskini hata appetite ya kula hana.
Shangali jamani vipi? Pili maskini. Anaonyesha kuwa na ukaribu mkubwa sana kwa binti, lakini binti mwenyewe mawazo yake yako kwa Tangai. Sasa mzee ambaye ni baba yake na Tangali, ambaye wanamuita Old Knife Uncle. Leo kuna ibada maalum ambayo alikuwa anafanya kwa wazee, akiomba hasa chochote kisiwezi kumkuta mtoto wake, lakini pia kijiji chao kiweze kusalimika kutoka kwenye mikono ya hao wa Japan. Maana wa Japan ni shida baba, yani ni hatari tupu. Hao wa Japan ni kisanga kingine. Amri inakuja. Fanya haraka iwezekanavyo kuhakikisha kwamba mnaingia kijijini. Sawa mheshimiwa. Alafu hamna uzembe wote kufanyika safari hii. Ukifanya uzembe unaleta kichwa hapa. Fanya haraka. Amri kali sana ilipita. Wong Defong mguu wake mmoja ni mbovu jamaa. Anapoangalia hivi maskini ataeno hadi anamuonea huruma. Wong Defong. Sasa kachomole hiyo beto. Jamaa akiangalia hivi anaona ino alama ya risasi, anakumbuka siku ile. Risasi kumbe ilivyopigwa ikaja kupiga kwenye mkono, ilipiga kwenye chikisu. Anasema kika leo umesaidia maisha yangu. Bila wewe basi mimi ningekuwa nimeshapata jeraha kubwa mno kwenye mkono. Na nisingeweza kufanya baadhi ya kazi za mikono yangu. Sasa binti yuko zake upande wa juu pale. Anamwangalia tu mkubwa. Mkali bwana Tangali, au unaweza kumuita wa wolf. Huyu ndo mtoto wa Old Knife Uncle. Wanamuita Tangal. Sasa huku barabarani kama kawaida, majeshi ya Wajapani yanaelekea kijijini kule. Ni shida. Sasa wanaenda kwa ajili ya kupambana waweze kupata silaha zao. Silaha ni za watu, lakini wao wanasema ni za kwao. Sasa binti amepitiwa paka na usingizi, anasubiria Tangali anakuja sanga. Jamaa mzee anacheka, ndio kitu anataka. Wewe toa amepitiwa na usingizi. Nini? Yeye, ni dojomko. Anasema sio unapolala unakuwa mzuri. Tahuje wakati. Hema tungeingia ndani kwenda kulala, naona mapato usingizi sana. Mimi nitamsubiria Tangali mpaka aje, akija nitakuamsha. Toa anapiga tu miayo. Hema, sasa ukalale. Lazima nitaenda. Sasa nifuata nini? Sio chukue benchi. Sasa ni majira asubuhi na mapema, wakati wa sunrise yanajua kuchomoka. Wong Defong pamoja na Tangali pia walikuwa bado wako pamoja. Jamaa alimsindikiza mpaka karibu kabisa na mipaka ya majeshi ya China. Akaambia basi ndo kule, sawa? Nyosha kule ndo mpakani Ming kule. Uelekee. Anasema asante sana kwa msaada ambao umenipa. Hakika sintoweza kusahau msaada wako. Ni msaada ambao sintosahau hata siku moja. Lakini muda wote tumekuwa pamoja. Binti anataka kuondoka, kwambia subiri. Anasema kuna kitu nilikuwa nahitaji kufanya kwa ajili yako. Utaweza kutembea? Anasema ndio. Basi mimi naitwa Wong Defong. Jamani pia akamka mkono. Arasaba, si utakapohitaji kitu chochote utaniambia. Msaada wote ninaweza kukupa. Tutaonana siku nyingine.
alimpa msaada lakini jamaa kuna hisia zilikuwa ziko ndani yake, ameshaanza kumpenda binti. Na Wong Daifeng pia alikuwa ameshaanza kumpenda ukijana maskini. Anageuka na muona anavondoka, alimpa msaada, amefanya vitu vingi sana kwa ajili yake, binti ni kucheka tu. Acha kabisa. Sasa huko kijijini maskini, majeshi wa Japani tayari yameshafika, yamezunguka kila mahali. Sasa ni kuzama ndani kwa ajili ya kwenda kuchukua toxic gas bombs. No, hakika kijijini ndio hichi hapa. Sasa hakikisha kwamba hakuna yoyote anaosepa. Haya, ingia ndani. Asitoroke mtu hata mmoja. Ingia. Ni kuzama ndani baba. Haya sasa, kupitia milango yote walizunguka, kuku zinapigwa mateke. Watu wote mzee wanatolewa nje.